unauanzaje mwaka wa kiroho? Muulize mwenzako, unauanzaje mwaka wa kiroho? Maana tumejifunza kwenye semina kwamba hata pia taaluma shuleni kuna mwaka wa masomo. Mwaka wa masomo tunasema kwamba kwa form 5 na form 6 ni Julai 2024 mpaka Julai mpaka Julai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Julai mpaka Julai hawa watu huo ndio mwaka wao. Lakini kwa O level na primary unaona kwamba mwaka wa masomo koje? Ni Januari tu Disemba. Mwaka wa fedha tukasema mwaka wa fedha ni Julai. Hivi unajua kwamba pia madhehebu mengine pia na miaka yao. Mungu asifiwe. Lakini sisi tumepewa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2026. Ni kwamba lazima tutambue namna ya kuanza kiroho. Mwambie wenzako, anayetawala rohoni ndio anayetawala mwilini. Rudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Umuulize tena, unaanzaje mwaka kiroho? Jambo la kwanza. Kwa hiyo leo ni hivyo tu, tutafanya ibada ya kinabii. Ibada ya kinabii. Tunafanya neno mzee Kuiga hata naomba akasema kwamba tuwe watendaji wa nini? Halafu tuone kama Mungu ainua mkono wake kutuwekea juu yetu na tukafanikiwa sana. Jambo la kwanza kabisa ambalo Mungu ameniambia tufanye, anza mwaka kwa sifa na shukrani. Anza mwaka kwa sifa na kwa shukrani. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Mungu anaketi wapi? Katikati ya nini? Ya sifa. Ukianza mwaka kwa sifa na shukrani, umemwalika Mungu akae mwaka mzima kwenye maisha yako. Sema amen. Haleluya. Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, sura ya 3, 15 mpaka 17. Wafalme wa pili 3, 15 mpaka 17. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Rudia tena mtumishi wa Mungu. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona juu mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyoyasema sio ya mantiki sana. Nataka nikuonyeshe tu kwamba huyu jamaa ni Elisha. Aliposema niletee mpiga kinanda, mkono wa Bwana ukafanyaje? Ukaja juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapoanza mwaka kwa kushukrani na kumsifu Mungu, mkono wa Bwana utakuwa juu ya Januari nzima. Sema amina. Februari nzima. Mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 12, mkono wa Bwana ukatamalaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusome tena ili uweze kunielewa zaidi. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza 7:12 na 13. Shukrani na sifa. Anza mwaka kwa shukrani na sifa. Samueli wa kwanza 7:12 na 13. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kujisimamisha kati ya Mispa na Sheni. Akaliita jina lake Ebenezer, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hiyo ni lugha ya shukrani. Sema lugha ya shukrani. Sema lugha ya shukrani. Wengine wakisema nguvu zangu zimenisaidia. Wengine wakisema fedha zangu zimenisaidia. Wengine wakisema ulinzi nilionao umenisaidia. Wewe unasema hapana, hata sasa Bwana. Sema hata sasa Bwana amenisaidia. Hiyo ni lugha ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, wakati akisema hivyo mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema, angalia mkono ile
Mstari unaofuata, kwa kuwa wametambua shukrani, angalia ambacho kimetokea. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Kwa sababu wametambua shukrani, mara baada ya vita, maandiko yanasema kwamba waliendelea kupigwa Wafilisti, hawakuweza kukatiza mpaka, na mkono wa Bwana ukafanyaje? Ukawa juu ya Wafilisti siku zote. Wafilisti, usiwaangalie watu hapo, angalia yale yote ambayo yanakusumbua, yale yote ambayo ni ukuta, yale yote ambayo yanakutishia maisha, yale yote ambayo yanafanya usiendelee mbele, yale yote ambayo ukiyakumbuka unaogopa. Ukikumbuka ule ugonjwa, yes, unakosa raha. Ukikumbuka yale madeni, unakosa raha. Nimeingia mwaka mpya kweli, lakini nakumbuka nadaiwa. Nimeingia mwaka mpya nakumbuka, lakini ni mzaifu. Nimeingia mwaka mpya lakini nakumbuka kuna mtu mmoja ambaye ananidai mahali fulani. Maandiko yanasema akaweka jiwe, akaliita mahali pale nini? Ebeneza. Akasema kwa kuwa, akasema hata sasa nini? Bwana Mungu alivyoona, akasema huyu anatambua shukrani. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti muda wote wa nani? Wa huyo mtumishi wa Mungu kutawala. Kwa nini? Alitambua shukrani. Unataka mkono wa Bwana utembee kwenye maisha yako mwaka mzima 2026? Tambua shukrani. Bwana asifiwe sana. Tambua shukrani. Haleluya. Wale ambao jana tulikuwa kwenye mkesha ukasema ile jiwe ameweka mpakani. Na jana ilikuwa ni mpaka wa 2025 na 2000 na ngapi? Na 26. Tukaanza kumshukuru Mungu pale. Tunaendelea kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka haraka haraka kwa sababu tunataka tufanye vitu vingi. Sikiliza. Na hii nataka ushike sana. Kibibilia, mwanzo wa mwaka ni wakati wa vita. Kibibilia, mwanzo wa mwaka ni wakati wa nini? Wa vita. Siku zote ukiangalia mwanzo wa mwaka, vikosi vya jeshi vilipelekwa vitani kwa ajili ya kuteka nyara, kwa ajili ya kupigana ili kutafuta uhuru wa mwaka mzima. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza. Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amon, wakausuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Wafalme wa pili. Sikiliza, watu wote ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru, wote huwa wanakwenda vitani mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo wewe unajua ama hujui, kwenye ulimwengu wa roho umeenda vitani mwanzo wa mwaka. Wafalme wa pili 13:20. Wafalme wa pili 13:20. Biblia inasema, Wafalme wa pili 13:20. Biblia inasema Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Vikosi hivyo vya ufalme wa giza vinaingia kwenye maisha ya mtu mmoja. Kwa nini? Ndivyo wanavyofanyaga kwenye ulimwengu wa roho, spiritually ndivyo wanavyofanya. Mwanzo wa mwaka huwa wanaingiza vitu, ni vitani, wanateka nyara. Angalia kitabu cha Nyakati wa kwanza 20 mstari wa kwanza. Tafuta tu Yeremia 28:1. Mimi niangalie nisome ile andiko. Ikawa Nyakati wa pili 20 mstari wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amon pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Huu ni mwanzo wa mwaka. Nakwambia wote wanaofahamu masuala ya kiroho, mwanzo wa mwaka watu huwa wanakwenda vitani. Yeremia 28. Ngoja tuishie hapo. Najua kwa haya maandiko umenielewa. Bwana asifiwe sana. Lakini mwambie mwenzako huhitaji kupigana vita. Sema kwa nguvu, mwambie huhitaji kupigana vita. Bwana atakupigania.
kwa mkono wake. Angalia kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17. Nyakati wa Pili 20:17. Akasema huyu mtumishi wa Mungu anawaambia Waisraeli pamoja na mfalme wa Israeli, akasema hamhitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Sema, sihitaji kupigana vita. Bwana atanipigania kwa mkono wake. Lakini kuna protocols. Tunafanyaje? Sifa na ibada. Wakati akiwa anasema hayo, akawapa maelekezo kutoka Mungu. Akawaambia cha kufanya ni simple tu, wekeni kwaya mbele, itakuwa inaimba. Hebu angalia mstari wa 21 mpaka wa 22. Akasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakao muimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na Moabu na wa mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Unakumbuka baadaye ilitokea nini? Maandiko yanasema kwamba hawakupigana vita, ila walipofika uwanja wa vita walikuta mizoga, walikuta mali. Cha kufanya wao, walichukua tu zile mali. Bwana asifiwe sana. Wakateka nyara, na ile sehemu ikaitwa bonde la baraka. Wangapi wanataka iwe baraka 2026? Leo ni siku gani jamani? Siku ya kwanza ya mwaka 2026. The first day. Tutangulize sifa mbele, ili tukifika mwezi wa pili tukute baraka ziko pale. Maadui walishaziacha wakakimbia. Bwana asifiwe sana. Ukifika Disemba baraka ziko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jambo la pili, namna ya kuanza mwaka kiroho. Na kwenda kwa spidi ili tufanye haya yote. Hili huwa linafuata mara baada ya ile la kwanza. Mwaka wa kiroho huo unaanza kwa matamshi. Matamko. Nakumbuka wakati fulani mama yetu, Mama Swai, alitufundisha akasema, ufalme wa Mungu ni ufalme wa kutamka, sio wa kuwa bubu. Akanileta kwenye bonde lenye mifupa mikavu, akasema mifupa hii yaweza kuishi? Nikasema unajua wewe. Akasema hapana, sio unajua mimi, tamka, iambie mifupa ifanyeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaangalia, Roho wa Mungu akaja juu ya uso wa maji, halafu akasema iwe nuru, kwa neno akatamka. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa matamshi. Tunaanza mwaka kwa matamshi. Yaani nikwambie, usipotamka wewe, adui atatamka kwa niaba yako. Na nitakuonyesha kimaandiko hapa. Usipotamka wewe, adui atatamka kwa niaba. Umesikia kwa sema usipofunzwa na baba yako na mama yako? Yaani there is no way ukawa katikati. Usipotamka watakutamkia. Lakini sisi tutatamka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Siku ya kwanza ya mwaka ni siku maalum sana. Ndio maana siku kama ya leo, hata mtu ambaye huwa haendi kanisani, hii siku lazima aende kanisani. Anajua maana ya kuanza mwaka na Bwana. Lakini tuelezane mambo ya kiroho kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, tusome maandiko kidogo ili uweze kunielewa. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, mara baada ya kumsifu Mungu, unatakiwa utamke. Angalia kitabu cha Ezekieli 37:1-3. Ezekieli 37:1-3. Ezekieli 37:1-3. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu,
je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Endelea mbele. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu. Sema uhai 2026. Nasema itabilie, nasema iweke uhai ndani yake, weka pumzi. Pumzi Februari, pumzi, uhai Machi, uhai Disemba. Kwa hiyo atakaye kuja kutamka vinginevyo atakuta matamshi ya kimungu yamesimama. Bwana asifiwe. Ninakuambia kitu cha maana sana, mtumishi wa Mungu. Na utaona Disemba utakuja hapa unasema nilitamka hili kitu na kimekuwa kama nilivyotamka. Inategemea matamko ukiwa wapi, lakini kwanza mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu akanichukua. For the hand of the Lord was upon me. Halafu akanichukua na ndo akaanza kutoa unabii. Kwa hiyo leo pia tutatoa matamshi. Angalia Ayubu 22:28 mpaka 29. Ayubu 22:28 mpaka 29. Namna ya kuanza mwaka kiroho. Ayubu 22:28 mpaka 29. Leo ni practical. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hebu rudia wote hapo, 1 2 3. Kusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Okay, kwa nguvu sasa. 1 2 3. Nawe utakusudia neno. Sikia, lichukue leo, sema nami nitakusudia. Sawa sawa Kwa hilo neno lichukue leo nini? Liwe la kwako. Ni siku ya matamshi. Sema 1 2 3. Nami nitakusudia neno. Hujaelewa. Hilo neno limesema nawe utakusudia, si ndio Asa wewe lichukue, sema na mimi. Sema nami nitafanyaje? Nitakusudia. Na mwanga utazifanyaje? Utaziangazia. Okay? Tamka hivyo 1 2 3. Nami nitakusudia neno, nalo litathibitika kwangu, na mwanga utaziangazia njia zangu. Nataka sasa utamke kwa kumaanisha. Kwa kumaanisha. 1 2 3. Nami nitakusudia neno, nalo litathibitika kwangu, na mwanga utaziangazia njia zangu. Okay, muulize mwenzako umekusudia nini? Mwingine mwambie umekusudia nini? Mwambie unachokikusudia. Muulize hivi, mwambie unachokikusudia kitathibitika. Inategemea umekusudia nini. Mwingine amepanga kwamba nitakuwa naumwa sana mwaka huu. Wapo watu kama hao ambao kazi yao wao ni kujitakia shida tu. Mimi mnyonge. Lakini sisi wa kanisa hili tunasema hivi, uhai 2026. Sema nami nitakusudia jambo. Litathibitika katika jina la Yesu. Lazima utamke siku ya leo. Angalia Ayubu 38:12. Ayubu 38:12. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeiamuru Januari ilipoanza? Mwambie umeamuru mwaka? Umeamuru mwaka ulipoanza? Ni kweli, najua umeuamuru jana saa 6. Si ndio Kila mtu aliamuru na akaamuru. Angalia B ya huo mstari. Unasemaje? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Sema leo ni mapambazuko. Sema leo ni mapambazuko. Yale ambayo umeamuru jana usiku, leo unayaweka mahali pake, yathibitike na yaonekane katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Ayubu anajaribu kuuliza. Hakuna kitu kibaya kama unaingia mwaka bila matamshi ya kiimani. Matamko ya kiimani. Na jana tukatamka na kuhani wa kanisa hili akatamka vitu vingi. Nyinyi ambao jana hamkuepo, jana tumetamkiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
lakini Mungu ni wa rehema. Wewe ni nabii. Leo ni siku ya kwanza, ukitamka inakuwa katika jina la Yesu. Sema amen. Wafalme wa kwanza 13. Ngoja nikuonyeshe kwa nini ni muhimu kutamka. Wafalme wa kwanza 13, 1 mpaka 6. Mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsii sasa Bwana Mungu wako, ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu. Tena yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Unamwona huyo mtu wa Mungu Huyo mtu wa Mungu alikwenda akasema madhabahu, madhabahu. Akatamka za kutamka, lakini kumbe adui huwa hapendi ukitamka mazuri. Adui akanyoosha mkono. Aliponyoosha mkono, kwa kuwa huyo mtu alikuwa anafahamu masuala ya kiroho, alijua namna ya kuitumikia madhabahu, aliyatamka mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Aliponyoosha mkono, mkono wake ukafanyaje? Ukakatika. Ngoja nikwambie, utakayotamka leo na mkono wa Bwana utayatamia. Atakayetamka kivingine, mkono wake utafanyaje? Utakatika. Kama ni laana itakatika, ni magonjwa yatakatika. Kwa nini? Kwa kuwa umetambua namna ya kutamka mbele ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndio wanavyofanya. Ina maana huyu mfalme angefanya hicho kitu kabla ya yule mtumishi wa Mungu kutamka, yangempata. Lakini kwa kuwa alitamka yeye wa kwanza, hayakumpata ambayo angempata. Na Mungu anageuza tofauti kabisa. Anaweka namna nyingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, kila atakaye tamka kivingine tofauti na mapenzi ya Bwana, matamko yake yatamrudia mwenyewe. Huyu jamaa alitamka hivi kwamba itakuwa ishara 1, 2, 3. Na kweli akatulia. Aliponyoosha Yeroboamu mkono ukakatika na madhabahu ikapasuka. Yale ambayo ameyasema yakafanyika vile vile. Kwa kusema mwaka 2026 mbele ya madhabahu, watakao nifuatia njia zao zitakuwa utelezi. Sikiliza, umetoa unabii. Umetoa unabii. Zikija silaha kwa njia moja, zitatawanywa kwa njia ngapi? Umetoa unabii. Uwe na uhakika utaona vikifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa natambua nafasi ya kinywa changu. Maana mimi nimepewa mamlaka tayari kwamba uwezo wa ulimi una nguvu ya kutamka mauti, una nguvu ya kutamka uzima. Maandiko yanasema wanaoupenda huo ulimi watakula nini? Matendo, matunda ya huo ulimi. Kwa hiyo jiandae kutamka siku ya leo kabla hujatamkiwa na mtu mwingine. Kama umenielewa sema amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la 3 ambalo ndo la mwisho, tukafanya practicals. Tukafanya kwa vitendo. Tunaanza mwaka kwa dhabihu. Wale ambao tulikuwepo kwenye semina, tulijifunza namna ya dhabihu inapaswa kuwa.
Tukaona dhabihu ziko za aina tatu. Kuna dhabihu ya maombi. Tukaona kwamba ni kwa kiasi gani maombi yako yanaweza kuwa dhabihu mbele za Bwana, na haya maombi Mungu hajawahi kunyamaza, na haya maombi huwa ni ukumbusho mbele za Bwana, na haya maombi huwa ni manukato. Mungu akifungua vitasa kule mbinguni anasema manukato yamenifuata. Tukajifunza sifa na ibada ilivyo dhabihu. Tukasema ni kwa namna gani sifa yako wewe inaweza kuwa dhabihu mbele za Mungu, na Mungu wa dhabihu huwa lazima ashuke akiona dhabihu, na moto wake ateketeze dhabihu. Bwana asifiwe. Umesikia neno la kinabii. Mtumishi wa Mungu mzee Kweka akafunguliwa macho jana, akasema akaona mtu anatoa kama dhabihu sadaka, halafu moto kama ukafanyaje, ukashuka ukatwaliwa namna hii. It is a prophetic. Anasema ilikuwa waziwazi. Maana yake tunaita trance. Maono ya waziwazi. Sio kwenye ndoto. It's trance. Unajua nini? Ameonyeshwa kitu ambacho kitafanyika leo hapa kanisani. Yaani moto wa Mungu utashuka kuteketeza hiyo dhabihu, halafu itapanda juu kama manukato mazuri. Itakuwa ukumbusho kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Ngoja nikuonyeshe kwa maandiko ili kwamba twende pamoja. Tuwasaidie wale ambao hawakuwepo kwenye semina. Angalia Samueli wa kwanza 1:3. Watu wa kiroho huwa wanaanza mwaka kwa dhabihu. Samueli wa kwanza 1:3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka. Mwaka kwa nini? Kwa mwaka. Sema mwaka kwa mwaka. Mwaka kwa mwaka. Ili afanyaje? Ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Unaona, hawa jamaa walikuwa wanajua namna ya kuanza. Wanatoa sadaka mwaka kwa mwaka. Tutatoa kila kawaida, lakini hii ina umaalumu wake. Ndio maana utaratibu wa makuhani wakasema watagawa bahasha, halafu unatamka pale. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, ukifanya haya mambo kwa imani, maana ndiko nasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Asema amwendeaye Mungu lazima aamini moyoni mwake kwamba yupo. Wangapi ambao wanatambua tumekuja kumwabudu Mungu anayeishi hapa kanisani? Maanake tunaamini kwamba Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Na tukasikia maelekezo ya kimungu. Amekwenda na familia yake, amekwenda na ukoo wake, amekwenda na watu wote. Anasema kwamba nimekwenda mwaka kwa mwaka kutoa dhabihu. Angalia mstari wa 21. Sura hiyo 21 anasema, kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake. Watu wote wa wapi jamani? Nyumbani mwake. Wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Dhabihu ya mwaka. Toa hiyo kama dhabihu. Halafu wewe moyoni mwako unajua, yawezekana wewe dhabihu yako hiyo umetamkia ulinzi. Kwa hivyo tutafanya hivi. Tutaanza kumsifu Mungu. Maana maandiko yanasema, Elisha akasema niletee mpiga kinanda, si ndio? Bwana asifiwe sana. Anasema kinanda kilipokuwa kinapigwa, mkono wa Bwana ukafanyaje? Ukawa juu. Tukapokuwa kumsifu Mungu, usimsifu Mungu kana kwamba unasifu kawaida. Today the first day of January. Amesema mzee Mwende kwamba usisifu tu kama kawaida. Leo ni siku ya kwanza. Iwe na ubora sifa yako. Toa kutoka ndani ya moyo wako katika roho na kweli, kwamba hapa ni kisifu. Mungu anaweka wavizi yao Februari, anaweka wavizi yao Machi, anaweka wavizi yao mpaka Disemba, kwamba atakaye kuja kinyume na mimi Mungu kwa sifa hizi watapigana wenyewe kwa wenyewe. Kuna mishale. Hujasikia Zaburi 91 inasema kwamba sitaogopa hofu ya nini? Ya usiku, wala mshale urukao nini? Mchana. Wewe ujui shetani alivyojipanga kwa ajili yako 2026. Unafikiri mchezo? Yesu alishamaliza pale, tukaambiana wale ambao kwenye semina wanajua kwamba ukuhani wa Yesu hauzuii ukuhani wako wewe, bali unaufanya ukuhani wako wewe uwe na maana mbele za Mungu. Dhabihu aliyotoa Yesu haizuii dhabihu yako wewe, bali inafanya dhabihu yako wewe iwe na maana mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia sura ya 2. Kitabu hicho
Samueli wa kwanza sura ya 2:19. Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokuwa pamoja na mumewe, ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naona huyu jamaa huwa anaandaa mpaka mavazi, anaandaa kanzu safi, anasema anamletea nini? Mwaka, sio kila siku, mwaka kwa mwaka. Anasemaje? Ili kwa afanyaje? Atoe nini? Dhabihu. Kwa sadaka ya leo ni dhabihu. Wale ambao hapo kwenye semina tunakumbuka kwamba sadaka yako ili iwe dhabihu, tulijifunza inatakiwa iweje? Tukasema kwanza anayeitoa, lakini ni sadaka ambayo inatolewa kwa moyo yani inakuuma. Unasikia hapa nimetoa sadaka. Unahisi kupungukiwa, kumbe unaongezewa. Ni ile ambayo inachukua nafasi ya maisha yako. Yaani nikiendelea kuongea tafakari cha kumtolea Mungu, kwamba hii naitoa kwa ili inene mwaka mzima. Wewe unataka Mungu kufanyie nini? Unataka Mungu kufanyie nini? Unataka uone mkono wa Mungu maeneo gani? Una dhabihu mwaka mzima. Haya ni mambo ya kiroho wanafanya watu. Hebu mwambie wenzako amka. Mwambie amka usinziae. Haya ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu. Angalia kitabu cha hiyo Samueli wa kwanza 20:6. Mwaka kwa mwaka. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehem mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Jamaa yake yote. Asema dhabihu ya mwaka. Sasa ngoja nikwambie, hii dhabihu inafanya nini kwenye maisha yako? Jambo la kwanza, utiisho ama hofu juu ya adui zako wote 2026. Yaani wewe hata adui ambaye atainuka Juni tayari ana utiisho wa Mungu. Mungu anatuma radi, ngurumo kule zitangulie mbele yako wewe. Angalia Samueli wa kwanza 7:7 mpaka 14. Samueli wa kwanza 7:7 mpaka 14. Tunamalizia hapo, twende tukafanye practical. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashia wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono wa Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Shemi, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mpaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekron mpaka Gath, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza utafanya lipo mstari wa 10, kwa maana ya utiisho ama hofu. Mungu atapeleka ngurumo, atapeleka radi mwaka mzima. Utashangaa unapita wakilalamika wengine. Unajua 2026 pia wamejipanga kuja na magonjwa ya hewa.
Nilikwambia kuna mishale ilikuwa mchana. Airborne diseases, tunaita watu wa biology, airborne diseases. Wanatengeneza kwenye maabara, halafu wanaachilia kwenye atmosphere. Unakumbuka wakati wa COVID wanasifiwe. Hapa Mungu atusaidie, si ndio? Mungu atusaidie sana. Wakati wa COVID sasa wanapanga kufanya hivyo 2026 kadhalika. Lakini Mungu atakachokifanya, wakati wengine wakiwa wanalalamika, wewe utakuwa hata huoni hizo shida. Kwa nini? Maana Mungu alishatangulia mbele kwa ngurumo na radi. Sema amina. Lakini sadaka hii ilifanya hivyo. Asema alipokuwa akitoa sadaka, Wafilisti wakakaribia kupigana na Israeli. Magonjwa atakapokuwa nakaribia, umasikini ukiwa nakaribia, anasemaje? Anasema lakini Bwana akapiga nini? Ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya nani? Ya Israeli. Sema watafadhaishwa na kuangamizwa mbele yangu katika jina la Yesu. Angalia jambo la pili, dhabihu itafanya mkono wa Bwana uwe juu ya mwaka mzima, na adui hata ikaribia kamwe hema yako. Tauni haitakaribia nini? Hema yako. Kwa nini? Dhabihu yako ambayo umetoa siku ya kwanza inanena. Wakati wewe hata nguvu za kuomba huna, itakuwa inaomba kwa niaba yako. Maana dhabihu huwa inakufunga nafsi madhabahuni. Kwa maombi ambayo ungeyapeleka madhabahuni Februari pengine umeshindwa, wakati huo wewe ile dhabihu itakuwa inafanya hivyo kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wateja ambao kwenye biashara walikuwa wamepangwa kusambaratishwa mwezi wa 3, sikiliza, Mungu atawarejesha. Ngoja nikuonyeshe. Angalia kwanza mstari wa 13. Anasemaje? Anasema hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mpaka ya Israeli. Hawataingia tena. Ngoja nikwambie, yale mateso yote ambayo ulikuwa nayo 2025 hayataweza kuingia, yanapiga hodi kweli kuingia mwaka huu. Hayataingia kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa kuwa ile sadaka, ile dhabihu umeitoa mbele za Bwana, itakuwa inanena kwa niaba yako. Sema amina. Kwa hiyo yamkini kuna vitu vilikuwa vinakutesa 2025. Kwanza mwambie mwenzako sahau hivyo vitu. Havitaingia 2026. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti. Sababu nini? Huyu jamaa alichokoza mkono wa Bwana kwa kutoa dhabihu mbele za Bwana. Haleluya. Jambo la 3, mkono wa Bwana utafanya nini? Urejesho wa yale yote ambayo alichukuliwa 2025. Muulize mwenzako uliibiwa nini? Muulize uliibiwa nini? Kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye ndoa. Inawezekana ni amani. Ushangaa tu amani yako wewe haipo. Inawezekana ni ajira. Ilikuwa wewe uende kuajiriwa akaenda mwingine. Inawezekana ni mpenyo, ni kuinuliwa akainuliwa mwingine. Sikiliza nikwambie. Hivi vitu hivi vitarejeshwa 2026. Sasa si ungepokea kwa nguvu wewe. Vitarejeshwa 2026. Nasema vitarejeshwa 2026. Lakini kwanza tambua dhabihu. Angalia mstari wa 14. Sema mtumishi wa Mungu. Kumbuka haya yote ni baada ya nini? Ya Samueli kufanyaje? Kutoa nini? Dhabihu. Utiisho 1. 2, havikuweza kuingia tena na mkono wa Bwana ukawa juu ya Wafilisti. Angalia jambo hili hapa. 14 anasemaje? Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli, waliokuwa wamewapokonya nini? Waisraeli. Muulize mwenzako umepokonywa nini? Asikujibu lakini. Hebu soma vizuri mtumishi wa Mungu hapa. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gath. Na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena ulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Sema urejesho katika jina la Yesu. Sema Mungu, napokutolea sadaka yangu, napotoa dhabihu yangu, ninaamuru urejesho katika jina la Yesu. Ujue hivi vitu nakwambia utakuja kunikumbuka.
Hivi ndivyo watu wanafanya. Nikwambia story yangu, mimi sianzagi mwaka hata siku moja bila dhabihu. Simalizi mwaka bila dhabihu na sianzi mwaka bila dhabihu. Lakini kumbuka tulijifunza nafasi ya makuhani. Kabla sijaitoa lazima nitamuuliza mzee wangu wa kiroho. Na Mungu alivyokuwa ajabu, huwa anasababisha mwenyewe. Utaona. Sikiliza, unataka kufanikiwa my friend? Mwisho wa mwaka tafuta namna ya kutoa vitu. Toa. Bariki mtu. Ukisikia tu Roho Mtakatifu anakuambia bariki. Nakumbuka mwaka fulani nikaambiwa kitu cha ajabu. Je, Mungu nikwambia anaangalia kwanza wewe kabla dhabihu yako. Anakupokea wewe kwanza. Haangalii sana hiyo dhabihu, anaangalia wewe kwanza. Moyo wako umekuaje? Unajilazimisha ama unasikia ndani ya moyo wako? Mimi nikakaa hivi. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba kuna mtu mmoja, ni mtumishi wa Mungu mzuri tu. Hafa anajiweza, ana uchumi mzuri. Nikaambiwa eti mpe mkanda. Hivi unaona hichi kitu? Yaani mkanda, hii belt. Nikanunue mkanda mzuri, nikasafiri mpaka Korogwe wilayani. Nikafuata mkanda. Roho Mtakatifu anaweza akakwambia kitu cha ajabu kidogo sana, kumbe anataka tuangalie utii wako. Anasema utii ni bora kuliko dhabihu. Unajua kwa nini sisi hatufanikiwi? Tumedharau sana maelekezo ya madhabahuni. Tumedharau sana maelekezo. Tunajua kupita kiasi. Unafahamu kupita kiasi. Una ujuaji mwingi. Ukipewa maelekezo, kumbe inawezekana ili ilikuwa ni token ya kupata ndoa yako. Ilikuwa ni token ya kupata mke ama mume. Ilikuwa ni token ya kuponywa kansa. Ilikuwa ni token ya kuponya ugonjwa wako, lakini ukadharau. Mungu akapita. Lakini mimi huwa sianzi mwaka bila dhabihu. Baada ya hapa nitatafuta wapi kwenye msaada. Kwanza mwezi mzima wa kwanza wapi? Ndio maana kanisa la FPCT wamekuja na dhabihu, wanajua dhabihu ya maombi. Wanajitoa mbele za Bwana siku 40. Ile ni dhabihu. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya kwanza tunatoa dhabihu kwa Mungu. Na nitakuonyesha kwamba kumbe inawezekana ukashangilia. Nimeuona mwaka. Alafu sikiliza, shangwe yako ikageuzwa kuwa uchungu. Tulijifunza kwenye semina. Yaani shetani ataenda kutoa dhabihu yeye kama hujatoa wewe hapo. Na akiitoa anageuza ushindi wako na kuwa wa kwake. Wewe unakuwa na kilio. Ni kweli umevuka mwaka, unavuka na madeni, unavuka na magonjwa, unavuka na kukataliwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu wa gizani alitambua masuala ya kikuhani. Wewe ulidharau. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Sema Mungu nisaidie. Kwa nguvu sema Mungu nisaidie. Usipofanya, hebu angalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 24 ule wa mwisho. Halafu twende tukafanya hicho kitu kufanya sasa hizi. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 24. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga Wamoabi hata wakakimbia mbele yao. Wakaendelea wakiwapiga Wamoabi hata kwao. Mstari unaofuata 25. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema kila mtu jiwe lake. Wakapajaza, wakaziziba chemichemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kil-Hareseth tu. Wakayasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. This is very serious. Simama pale ulipo. Vitendo. Angalia kitu ambacho kilifanyika hapa. Kitu ambacho kilifanyika hapa ni cha ajabu sana. Hawa Waisraeli waliwapiga maadui zao. Kama wao walivyoshinda 2026. Adui alikusudia kukuangamiza 2025, lakini hakuweza. Adui alikusudia kukupoteza. Alikusudia kuharibu ndoa yako. Alikusudia kuua watoto wako. Alikusudia kukuchafua, lakini hakuweza. Ulipoingia mwaka mpya 2026 ukashangilia. Angalia hawa watu
wakashangilia, wakabomoa miji ya maadui zao, wakashangilia, lakini walikosea kitu kimoja. Pamoja na kushangilia, wakasahau kutoa dhabihu. Maana ndivyo ilikuwa desturi ya watu wa Mungu. Kila siku wanaposhinda, cha kwanza kabisa wanatoa dhabihu, ili ule muujiza uendelee, kama Samueli alivyofanya. Samueli akatoa dhabihu, mkono wa Bwana ukawa juu siku zote. Angalia mstari unaofuata. Baada ya Waisraeli kushinda, na kwa kuwa hawakutambua njia za hizi, angalia adui alichokifanya. Akaona ameshindwa, akaenda kutoa dhabihu yeye, halafu akageuza mateka ya ushindi wa Israeli ikawa ushindi wa maadui, na ikawa hasara, ikawa hatari, ikawa huzuni. Kwa nani? Kwa hawa Waisraeli. Angalia mstari wa 26 na 27. Asema, naye mfalme wa Moabu twaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Maana jamaa walikuwa wana nguvu, waliondoka kwa neno la nabii Elisha, mtashinda. Kwa hiyo wakawa wamevuka. Hawakuweza, wakasema okay, kwa kuwa tumeshindwa kuwapiga kwa njia nyingine, tumefuta panga zetu, na jeshi limeshindwa kuwaingia watu wa FPCT Mombo mpaka wamevuka mwaka 2026. Sikiliza hili neno hili hapa, Mungu ameniambia nikuambie ukiwa umesimama hivyo. Unisamehe. Kwa kuwa hawa watu wameingia 2026 na tumejaribu kuangamiza, ilishindikana. Zile ajali ambazo zingewapata hazikuwapata, magonjwa ambayo yangewapata hayakuwapata, ile ambayo nilitarajia ningefanya maangamizi kwenye maisha yao hajafanikiwa. Anasema nitaenda kwa njia nyingine. Angalia mstari unaofuata. Huyu mtumishi wa kuzimu, huyu mfalme alichokifanya, akaamua achukue hatua ya kiimani. Akasema tusome hapo ili tuweze uone kitu cha ajabu. Maandiko yanasema kwamba naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, kama vile shetani alivyoshindwa wewe umeingia 2026. 27 anasema ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza. Hii sadaka ni ajabu. Akamtoa mwanawe wa kwanza. Halafu huyu mwanawe wa kwanza, huyu mfalme alikuwa ndio ambaye atakuwa atawale mahali pake. Baada yeye akiwa amekufa atawale mwanawe. Anasema akatoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Wakati anatoa sadaka juu ya ukuta, anamtoa dhabihu ya kuzimu. Ushindi ambao waliupata Waisraeli, maandiko yanasema kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Sikiliza mpendwa, ndio maana unaingia mwaka kila mwaka kwa ushindi mkubwa. Ngoja nikwambie, uko hapo unajua kuna watu ambao walianza mwaka kwa ushindi 2025, lakini mwezi wa ngapi wakapata magonjwa ambao hata hawajui yametokea wapi. Mpo hapa mnafahamu kwamba kuna magonjwa umeyapata 2025 hayakuwepo. Kwa taarifa yako, adui aliwekeza zaidi rohoni kuliko wewe ulivyowekeza. Ulishindwa kufuata masharti na kanuni za kiroho. Hili neno ni unabii kwa mtu mmoja. Kuna shida ambazo zimetokea 2025 hazikuwepo mwanzo wa mwaka, lakini walitambua namna wakatoa zaidi ya wewe. Lakini Mungu ametupa namna, ametupa mafundisho, ametusaidia. So wewe tu, mimi pia amenifundisha kwamba tuanze mwaka kwa kudhabihu huo mwaka mbele za Bwana, kwa kutoa sadaka ya kuteketezwa ambayo sisi ni fedha zetu siku ya leo. Na kuna bahasha hapo, mzee Mwende ataanza kuzigawa hizo bahasha. Nataka ukiwa unaanza kumsifu Mungu na kuomba, huku unaweka sadaka yako kwenye hiyo bahasha. Na unajua kabisa, kumbuka, ni mimi na watoto wangu, ni mimi na ukoo wangu, ni mimi na familia yangu. Najua umejiandaa, tuliambiwa tujiandae. Bwana asifiwe sana. Tafadhali sana nikuombe mtumishi wa Mungu Martin, msaidie mzee Mwende, hizo bahasha zigawewe kwa watu. Hichi kitu tunakifanya mara baada ya kuweka sadaka yako hivyo, tutaendelea kumsifu Mungu. Tutamsifu Mungu. Mkono wa Bwana ukishuka juu yako, ukisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ukisikia kuomba, anza kuomba. Utaanza kutoa matamko. Ngoja nisitoe maelekezo ukiwa unapokea hiyo ili uweze kunisikiliza. Ipokee tu kwa imani hiyo bahasha. It's not a normal envelope. Yule nabii akamwambia mfalme, kaa dirishani, piga mshale wako. Yule jamaa akapiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Akaambiwa, sikiliza,
Ungepiga mara nyingi, ungeshinda mara nyingi, ila kwa kuwa umepiga mara 3 peke yake, utashinda mara 3 tu. Mambo ya kiroho jamani nyinyi. Mambo ya kiroho. Maandiko yanasema enendeni kwa roho. Enendeni kwa roho. Tuliookoka tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Hatuongozwi na mihemko, hatuongozwi na dunia, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameamua kutufundisha kuanzia semina ya Christmas. Nimeshangaa sana, anatufundisha dhabihu. Kuanzia maombi ya mlimani, tukatoa kapu la Yesu hapa. Na mkaona mkono wa Mungu, watu wengine mnajua Mungu alionekanikia. Kwa nini Mungu anafanya yote haya? Kuna namna Mungu analazimisha kumponya mtu. Analazimisha kumbariki mtu. Analazimisha kumuinua mtu mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza. Tunamshangilia Bwana mahali hapa. Kwa kumaanisha kabisa kwamba huyu Mungu anapita mwezi wa kwanza mpaka Disemba. Hatufanyi hivi kwa mchezo kabisa. Hii ni ishara Mungu ametushindia. Na ukitamka jambo linakuwa katika jina la Yesu aliye hai. Risho tateri ya manda. Uko tayari mbele za Bwana. Uko tayari mbele za Bwana. Usimwangalie mwenzako. Uko tayari mbele za Bwana. 1, uko tayari. 2, uko tayari. 3, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Riko satata. Riko satata. Riko hosia. Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Jehovah, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Jireh, Jehovah anainua, Jehovah yeye mshindi. Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Jehovah, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Jireh, Ria, dako, ria, tebo, mwambie Bwana asante. Olia mama, shatala deo, riko baba, debo soko bolia, limatala, reko shatateria ma, debo sako bolia, debo shabala, rio bolia ma, debo saberia, limala bosa, ile bosha. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana pokea heshima zote, pokea mamlaka zote. Wewe unastahili, mwambie unastahili Bwana kupokea dhabihu hii, unastahili Bwana kupokea heshima, unastahili Bwana kupokea uweza. Make sure you are praying. Wewe omba mbele za Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Bwana shukrani yangu inaondoa magonjwa. Riko satata, debo shaboria, deko boriama. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Hiyo shukrani inahamisha milima, hiyo shukrani inaondoa magonjwa, hiyo shukrani inaweka ngurumo kwa adui zako special sita. Hiyo shukrani ina activate the power of the hand of God, ina activate nguvu ya mkono wa Bwana. Hiyo nguvu inashuka. Elelada teko banya reko sita baba rosha elebosia mana rika shatata lebosoboria bandara bosa. Utakuwa mkiwa tena, utakuwa mnyonge tena, maana kwako imesikiwa sauti ya shukurani, sauti ya ushindi, sauti ya shukurani. Bora baba osha eko boria elebosa leboshoboria bandara bosebe rika papa. Nataka nisikie watu wakiomba, nisikie wakishukuru Bwana.
wainue sauti zao mbele za Bwana mfano wa maji mengi. Hiyo shukrani, Mungu anasema hutakuwa mkiwa tena, hutakuwa mnyonge tena. Umeitambua sauti ya shukurani, na shukrani ni dhabihu mbele za Bwana. Shukrani inaweka mpaka, na adui zako hawatavuka tena, hawataingia hemani mwako, hawataingia kazini kwako, hawataingia kwenye afya yako, na walioko wanahamishwa, wanaondoshwa mahali hapo. Rika sototoria, usifanye kuwa kawaida. Make sure you are praying. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana pokea, Bwana pokea, Bwana pokea. Na tanguliza shukrani mbele zako. Ndereko satateria. Asante kwa Februari, asante kwa mwezi Machi, asante kwa mwezi Aprili, asante kwa mwezi Mei, asante kwa mwezi Juni, asante kwa mwezi Julai, asante kwa mwezi Agosti, asante kwa mwezi Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba. Tawala mwenyewe Bwana. Reka shatataria, riko papaparia nanda, reko satatariaka. Yule anayeomba yuko wapi? Anayemaanisha yuko wapi? Yule kuhani ambaye anamaanisha yuko wapi? Nisikie sauti kipanda juu kama mavumba manukato mbele za Bwana. Siku ya leo ya kwanza, Mungu akiangalia duniani, anaangalia kanisa la Momba FCT. Shukrani zinapanda, zinapanda. Anasema ya kwamba nikisikia sauti ya shangwe, sauti ya shukurani, nitakuzidisha, utakuwa mnyonge tena. Oh, nitakuzidisha, utakuwa mkiwa tena. Utapata uzao, utapata matunda mengi, utainuliwa wewe. Tauna ikaribie hema yako katika jina la Yesu. Reka shatata ripata bohosiama rekotoribanta. Anza kutamkia mwaka, anza toa matamko sasa. Tamka matamko ya tamke sasa kwa jina la Yesu leo hai. Reka shatatade reka papa papa reko sotoriama. Tamka sasa kwa jina la Yesu. Reko soteveria rimanda rabota. Fedha zitanifuata, mataifa yatainamia kwa jina la Yesu leo hai. Nuru yangu itangaza kwa jina la Yesu leo hai. Reko sotoriama nderebosa. Ni wakati wako sasa, wewe unaosema nakuwa hivyo. Ikiwa ni afya, tamka afya. Watoto wako, uzao wako, ungeukie Bwana. Umeshika sadaka yako hivi namna hiyo, itamkie, tamkia, tamkia, tamkia. Iamuru Februari, iamuru mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Malango yangu yatakuwa wazi daima kwa jina la Yesu leo hai. Shauri la Bwana liyasimama mbele zangu Bwana. Mashauri ya giza hayatasimama mbele zangu kwa jina la Yesu leo hai. Tamka, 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 tamka. Sakateteberia man risha tata. Wewe ni nabii wa maisha yako, ni nabii wa maisha yako. Tamka, tamka, tamka. Rakaseteteteria. Itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. 2026 nguvu mpya, mpenyo mpya, kibali kipya, kuinuliwa kwa jina la Yesu. Kadorosia tepeperia mata risha tateria manda rabosi pari. Maanisha, maanisha, maanisha. Hiyo sauti ipande kule mbinguni. Hiyo sauti ifike Disemba 2026. Ifike Disemba. Rasha tatatatalia. Wengine kama ni kuomba kwa roho, omba kwa roho, lakini hakikisha unaomba, unamwambia Bwana, tangulia mbele yangu kama moto teketezao. Mabonde asawazishwe, milima iondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Damu yangu haitamwagika, magonjwa yao hatanipata kwa jina la Yesu. Nitakaa uweponi mwako kwa jina la Yesu. Nitakuwa mtiifu kwa jina la Yesu. Kiburi kiondoke kwangu katika jina la Yesu. Sikataliwi kwa jina la Yesu. Neema yako itanifunika. Mkono wako utembee na mimi, mkono wako uniinue, mkono wako uniwezeshe, mkono wako uniponye. Maadui wa 2025 sitawaona tena. Rekatatatariama kashoteterima rikasatatariama. Acha kushangaa, acha kushangaa. Utamkie uzao wako, itamkie nyumba yako, itamkie mashamba yako, yatamkie mwaka wako, itamkie Tanzania, itamkie Tanzania, itamkie serikali, itamkie bunge na mahakama. Tamkia mbele za Bwana. Unapokea ukitamka, unapokea ukitamka. Itamke nguvu ya Bwana inashuka juu yako sasa katika jina la Yesu.
Nitakwenda hatua nyingine, hatua nyingine. Sitakuwa mtu wa kawaida tena, sitakataliwa tena katika jina la Yesu. Tarashoteberia likasatatoriberia ma daraboshatatariemenda rikosatataria nereboshapapaparia. Kama ni kuomba, endelea kuomba. Ukisikia unasukuma kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, maana huo ni mpenyo, huo ni mpenyo umepewa. Ni udongo mzuri, unapanda mbegu, inaota, inamea. Umesumbuliwa magonjwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo aliyo hai. Sakatatatatelia rikashotepepepede rikesetetetedorosiama. Yani ni sawa na kuambia ujitetee, ujitetee mbele ya madhabahu, jitetee, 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 jitetee. Tamka uzima kwa jina la Yesu leo hai. Kashatata riko papa kukataliwa tadabobore mandarabu siberia lika papa rabusia. Emmanuel Cosmas prophesy kwa Kinanda rushe tebe rimando riku sitebe beremonta toa unabii kwa Kinanda rashote likapa darabo sebebe remanda rabonta. Endelea tu kumtafakari Mungu na kuomba. Lishota papa rabu siberi manda likapa papa rabu siberia darusha ta ndereku sita papa. Zile shida zinaishia 2025. Utakuwa sio mwaka wa kuonewa tena, utakuwa sio mwaka kuonewa tena. Nimekusifu Mungu wangu, nimekuabudu Mungu wangu, nimekutolea na dhabihu mbele zako. Wewe Mungu si mwanadamu aseme uongo. Ukisema inakuwa. Jehova, imefika mwisho sasa. Nimetumia akili zangu, imeshindikana. Bwana, ruhusu mkono wako uniguse. Bwana, ruhusu mkono wako unirejeshe katika jina la Yesu. Darababa useberia derebosha baba bosia. Wale ambao mpo kule, simameni vile vile, mnyoshe mikono kwa wao watu, watamkieni mema. Waambikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka huu. Haya matatizo, sikia kwa uchungu ndani ya moyo wako, itamkie neema hii madhabahu. Mwambie Bwana wa madhabahu, wewe ambao unashuka kwa moto, rekoseteteremanda rika papapaparia. Endelea kumwambia Bwana, nikumbuke, nikumbuke Jehova, kumbuka afya yangu Bwana, kumbuka afya yangu Bwana, kumbuka ndoa yangu Bwana, kumbuka watoto wangu Bwana, kumbuka uchumi wangu Bwana. Unajua hiyo shida, unifahamu hiyo shida. Leo huo moto wa Bwana utashuka na kuteketeza. Huo moto wa Bwana unashuka, maana Mungu yuko mahali hapa, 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 Mungu yuko mahali hapa. Lile ambalo unalihitaji, anza kuliangalia, anza kuona ushindi, anza kuona ushindi. Riko satelia. Kama ni mgonjwa, unashika sehemu inayouma, na kama wewe basi ni shida nyingine, shika na moyo wako. Kama ni unaumwa, shika sehemu inayouma. Kama ni mwili mzima, shika kichwa chako. Lakini kama ni shida nyingine tofauti na magonjwa, basi shika moyo wako. Narasita karashotatalia. Kuna watu ambao dhambi za siri zinawatesa, magonjwa, mishale ya kuzimu imewapiga, lakini Bwana anasema ya kwamba hutavuka nayo 2026. Leo ni mwisho, unayaacha madhabahuni. Maana makuhani jana wametamka, wakasema atakayeingia mahali hapa akiwa mgonjwa apokee uponyaji. Tayari huo mlango umeachwa uko wazi. Wanyosheni mikono hawa watu huku mbele. Shata. Wewe ambao uko hapa mbele, nyosha mkono wako juu. Shama, Shama, Elohim, Adonai. Usichoke kuinua mikono yako juu, maana moto utapita kuteketeza. Shama. Nikuambie siri, malaika wameshuka hapa, wanaweka mikono juu ya wagonjwa. Aya. Huo moto umeshuka hapa kanisani. Huo moto umeachiwa hapa kanisani. Umeachiwa hapa kanisani. Umeachiwa huo moto mahali hapa. Risho taterimanda. Rika paperi ama osibariama. Huyo Mungu anajibu kwa moto wewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe Mungu, angalia, Eliya alikuita alipoandaa dhabihu, akasema moto ushuke. Bwana, wewe sio dhalimu ukashuka. Watu hawa wamekuimbia, watu hawa wamekuomba, watu hawa wametamka, watu hawa wametoa dhabihu. Ni wakati wako sasa. Dhihirisha neno lako Bwana. Shuka na moto wako kwenye afya, shuka na moto wako kwenye mioyo yao. Ondoa uchungu mioyoni mwao, weka masamaha mioyoni mwao. Wape ndoa, ondoa matatizo ya kifua, matatizo ya nyonga, hizo kisukari, presha. Ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, waachie watu hao. Precious Holy Spirit, Roho Mtakatifu, naje uko mahali hapa. Angalia machozi ya watoto wako, machozi ya kanisa. Angalia, Mungu amekuletea wewe, wakijua wewe ndio basi una kauli ya mwisho. Ninakusihi Roho Mtakatifu, anza kupita ndani yao. Gusa kila sehemu inayouma. Jehova Rafa, yule malaika ambaye ametumwa kwa ajili ya uponyaji mahali hapa, aanze kugusa. Na wale ambao na vifungo vingine vya watoto, kutokupata watoto, wengine ndoa, magonjwa sugu, wewe Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka, angalia Bwana mioyo yao. Jehova, magonjwa ya shingo, achia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia afya zao, achia uchumi wao, achia ndoa zao, achia matumbo ya uzazi, achia wapewe ndoa katika jina la Yesu. Hizo laana ambazo wametamkiwa tunazifuta kwa dhabihu hii, tunazifuta kwa jina la Yesu, tunazifuta. Hicho kifua kikuachie kwa jina la Yesu lo hai. Achia in the mighty name of Jesus Christ. Karosha teberia manorobasia rekataba borebaso borimanaulia rikashata. Mateso ya muda mrefu leo ni mwisho, na kuamuru katika jina la Yesu, mwachie mama huyu. Achia, achia, iwe afya mifupani, iwe afya kwenye damu, iwe afya kwa jina la Yesu. Tashoteberiama rika sotate reka papa parabosia. Hiyo laana ilipoandikwa tunaifuta kwa damu ya Yesu, ikiwa ni mwanzo wa mwaka. Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako, pokea, pokea, pokea in the name of Jesus. Precious Holy Spirit, uko hapa. Let your hand be strong. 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 Uwe mkono wako uwe na nguvu, uwe na nguvu, uwe na nguvu, uwe na nguvu. Nahamisha magonjwa, nahamisha magonjwa, matamko ya giza nafuta kwa jina la Yesu lo hai. Precious Holy Spirit, Mungu mwaminifu, usiyesema uongo Bwana, iwe hivyo sasa. Iwe nuru sasa kwa maisha kaka yangu huyu, iwe nuru sasa. Let there be light, let there be light, let there be light. Mwanzo mpya, mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako in the name of Jesus. Karabo shataria rika papori manda. Wewe adui shetani, huna nafasi tena, huna mamlaka tena. Ninakuamuru mwachie binti huyu, achia afya yake. Touch, Holy Ghost, karush talia, from the crown of your head, the sole of your feet. I release the power of the Holy Ghost. Achilia Bwana, mpe hitaji la moyo wake. Mungu wa Israeli, usikie maombi ya watakatifu. Angalia Bwana, maombi yanafaa sana, yakiwa kwa bidii. Pokea muujiza wako, karosha teberia man, kwa jina la Yesu. Asante kwa mawi Bwana, na mwinua mbele zako Mungu wa Israeli, kwa rehema zako mponye, mpe neema, mpe Bwana majibu ya maswali yake kwa jina la Yesu. Receive it. Pepo kwenye macho, in the mighty name of Jesus. I command the eyes to see now. I command the eyes to see now. I command the eyes to see now. Ninaamuru macho yaanze kuona sawa sawa katika jina la Yesu. Uchungu wa siku nyingi, machozi ya muda mrefu, Bwana yafute kwa dada huyu. Futa machozi yake.
Mafuta ya Roho Mtakatifu utosini mpaka miguuni yaanze kupita sasa, na yule malaika ambaye ameagizwa kugusa watu hawa. Touch Holy Ghost, touch Rashoteriama, touch hama ndani yake in the name of Jesus. Achia, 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 toa uchungu wao, toa uchungu wao in the name of Jesus. Rekoshitaria narabosika. Mateso ya magonjwa aliyoyapata 2025 tumesema ni marufuku kuingia 2026. Urejeshewe afya katika jina la Yesu. Rejeshewa afya katika jina la Yesu, sasa na milele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Fungua Bwana kila ambacho kimefungwa ndani yake. Fungua Bwana kila ambacho kimefungwa. Mwakani majira kama haya tusikie shuhuda nyingine kabisa. Natamka Bwana maneno haya uyatie muhuri, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Majira kama haya Bwana utasikia ushindi wako. Hizo laana zimefutwa na mkono wako kwa juu ya binti huyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu wa Israeli, timiza haja ya moyo wake in the mighty name of Jesus Christ. Thank you precious Holy Spirit. I release the anointing of the Holy Spirit upon you. Let there be light katika jina la Yesu. Mungu akupe hatua nyingine in the mighty name of Jesus. Take it with faith in the name of Jesus. Thank you precious Holy Spirit. Mpe kukupenda Bwana, mpe kukupenda Bwana mtumishi wako, mpe kukupenda Bwana katika jina la Yesu. Liko tumaini kwenye mti uliokatwa, utachipuka tena, unachipuka tena in the name of Jesus. Thank you precious Holy Spirit. Asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako hao. Liko seteberimando shata baba barabusia. Mzee kuweka samani, mzee naomba samani please. Kwa nyuma ya hawa watu karushe teberimanda. Liko sitobo beribanda. Hawa watu hapa karushe tebeberimontisia. Nderebo sikaba. Yako mambo anataka afanye Mungu kwa hawa watu, lakini shetani anazuia yasiendelee. Naomba tutamke katika jina la Yesu. Rashotebere bandoro bansikeberiba. Ndereku sitabarabo shandamanta bariama. Rika satabarabo siberimando. Sharabo sakar. Beriamanto. Reko pariabaso beriamanta. Mwanzo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Mwanzo mpya kwa jina la Yesu Kristo leo hai. Mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya in the name of Jesus. It's a new beginning. It's a new beginning. New beginning. New beginning. New beginning. And strong, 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 strong. Power of the Holy Ghost. Thank you, Jesus. Kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako. Kila nguvu za mapepo, laana, mikosi, baraa ambao vimekufuatilia kwa muda wote ni mwisho katika jina la Yesu hai. Moto wako uteketeze Bwana kila pando ambalo yalipanda ndani yake kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nizamu ya binti huyu sasa Bwana, mtembelee kwa upya, mtembelee kwa upya. Angalia machozi yake, iwe hivyo kwa jina la Yesu. Let there be light. Na mimina mafuta yako Bwana yakate kila nira, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira katika kwa jina la Yesu hai. Katika kwa jina la Yesu hai. From the crown of your head, the sole of your feet, I release the power of the Holy Ghost. Mungu wa Israeli, vifungo vya fahamu, vifungo vya kiuchumi, vifungo vya mandoa, vifungo vya familia, kila vifungo ndani yake toweka kwa jina la Yesu. Achia familia hii. Mzee kuweka sema hao watu hapa kadhalika, Mungu anataka kufanya kitu kwa ajili yao. Shanda borima. Wewe ambao kule usishangae, endelea kuomba Mungu akuhudumie. Mwambie Mungu nikumbuke na mimi. Shata tadara. Tutamke tu, tamka tu kwa jina la Yesu. Hii familia Bwana ikumbuke. Bwana angalia, leo ni siku tumepanda mlimani kutoa dhabihu Jehova. We command encounters. We command divine healing. We command divine healing. We command divine healing. We command divine healing. Kwa jina la Yesu lo hai. Achilia Bwana, wamekuwa lango la ukoo wao. Bwana wape neema katika jina la Yesu lo hai. Endelea kumwambia Bwana, usiniache, usiniache. Asante Bwana, kijana huyu unafahamu moyo wake kuliko anavyofahamu. Mungu mtembelee kwa upya katika jina la Yesu. Tembea kwenye maisha yake, tembea kwa ajili yake, tembea kwa ajili yake,
tembea kwa ajili yao in the mighty name of Jesus. Magonjwa yanayokunyemelea, Angel Martin Msakula, nimekuita jina lako kwa jina la Yesu. Matatizo yote kwenye mfumo wa fahamu, Central Nervous System, tunaitamkia mifupa mikavu, sikia neno la Bwana, uzima ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. We command healing. Utakuwa katika hekima na hekima ukipendeza Mungu na wanadamu kwa jina la Yesu. Mfalme mtukufu, every power of darkness, kila mamlaka za giza Bwana ndani yake tunaziamuru zimwachie sasa, ziachie nafsi yake kwa jina la Yesu. Ninakuamuru shetani, achia maisha ya binti huyu, achia maisha yake in the name of Jesus. Upanga wa Roho Mtakatifu na mkono wako Bwana uwe strong juu yake in Jesus mighty name. Asante Bwana. Karushete beberi, angalia Bwana ndoa za watu hao. Karushete bebere bantaria lika sanda baba barabusi ndarushata baba barabusi ndere kupopoberi banta kwa jina la Yesu. Mungu, angalia machozi ya dada huyu, angalia machozi, angalia utumishi wake mwema mbele zako. Amekutumikia kwa uaminifu Bwana. Mkumbuke Jehova, mkumbuke kama Hana ulivyomkumbuka majira haya, ikiwa makuhani wanatamka neno juu yake. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Shetani, achia maisha yake, achia ndoa yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu roho hai. Ondoa na uchungu Bwana ndani yake in the mighty name of Jesus. Huo uchungu uhamishwe, huo uchungu uhamishwe. Matatizo ya nyonga, mifupa, miguu, mgongo, ninakuamuru leo tarehe 1, toeka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Iwe afya mifupani mwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni Jumapili ya matamko in the name of Jesus. Iwe hivyo katika jina la Yesu. Toeka, toeka maumivu, toeka madhaifu, toeka udhaifu kwa jina la Yesu. Kumbuka utumishi wake, kumbuka dhabihu Bwana ambazo zimetoka mbele zako. Kumbuka utumishi wake Bwana. Kwa huo Jehova, mkumbuke mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana. Mafuta yako yanapita, yanapita kwenye viuno, yanapita uti wa mgongo, yanapita kwenye kiuno, yanapita mikononi, yanapita miguuni, utosini mpaka miguuni. Power of the Holy Ghost. Tunahamisha ya magonjwa usika leshotabali nerobo usika dashotobo rekasatari mandarobo ushibeli katika jina la Yesu in the mighty name of Jesus. Changamoto kwenye shingo, uvimbe kwenye shingo, toeka kwa jina la Yesu. Yeyuka, huo moto ushuke, uteketeze, uteketeze ilo pando, uteketeze ilo pando, uteketeze ilo pando, uteketeze ilo pando, uteketeze kwa jina la Yesu leo hai in the name of Jesus. Iwe afya mifupani mwako, iwe afya kwenye damu katika jina la Yesu. Machozi yamefika mwisho, ni wakati mkono wako kuingilia kati. Mkono wako Bwana. Shetani wa mamlaka, ulichukua amani ya mama huyu, ulichukua afya yake. Leo ni mwisho, maana amekutolea Bwana. Oh Jehova, moto wako ushuke, uteketeze magonjwa, uteketeze madhaifu yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Iwe amani sasa, iwe amani sasa, iwe amani sasa, iwe afya katika jina la Yesu. Asante Bwana. Binti huyu Bwana, hitaji la moyo wake Jehova. Mungu wa Israeli, saidia binti huyu. No weapon formed against us shall ever prosper. Hama kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Ghost in the name of Jesus. Tokeria bosi beria manda shaparia bosia. Mafuta juu yako, mafuta juu yako, mafuta juu yako in the name of Jesus. Sante Roho Mtakatifu. Arosheteberia derebo sikabaria derebo shababari monta. Asante Bwana kwa mtumishi wako wa Mungu wa Israeli. Unawaona Bwana watumishi wako wa Mungu wa Israeli katika jina la Yesu. Mwangalie mama mhiru amekutumikia kwa uaminifu. Mungu wa Israeli, yako mahitaji kwa ajili ya maisha yake. Mungu, mkumbuke mtumishi wako, saidia mtumishi wako Bwana, mpandisha viwango vingine, iwe amani, iwe nuru maishani mwake katika jina la Yesu. Watu waseme hakika kuna faida kumtumikia Bwana, waseme hakika mkono wa Bwana uko juu ya familia hii, hakika Mungu amewatendea, hakika katika jina la Yesu roho hai. Asante Mwokozi Yesu.
na mwinua Malea mbele zako. Unajua vita anayopigana, unaifahamu. Unajua machozi anayotoa, unayajua. Unajua milima anayopitia. Mungu wa Israeli, katika uchumi, katika maisha yake, familia yake, Bwana, katika jina la Yesu natangaza amani, natangaza iwe nuru. Pokea mafuta mapya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza katika jina la Yesu. Fungua fahamu zako in the mighty name of Jesus. Thank you, precious Holy Spirit. Thank you, Jesus.